Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kwa meza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti na michuano ya MTN8 Cup 2020 South Africa ikiwa ni hatua ya finali ya kibabe sana. Leo hii kwa meza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati ya Orlando Pirates zidi ya Mamelodi Sundowns. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Basi mje hapo ni mechi hii ambapo hadi sasa ikiwa na ushindani mkubwa sana, kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe hilo la MTN 8 2023 kwa mwaka huu wa 2023, ambapo hadi sasa tulikuwa tunashuhudia michuano hiyo ikiwa imeweza kufikia mwishoni kabisa, ambapo kati ya Orlando Pirates leo hii zidi ya Mamelodi Sundowns kwenye hatua hiyo ya finali ya kibabe sana. Je, ni timu gani itaweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuchukua ubingwa wa kombe hilo la MTN 8 kwa mwaka huu 2023? Ni Orlando Pirates ama ni Mamelodi Sundowns FC itakayoweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kufanikiwa kuchukua ubingwa? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana, na kama dakika 90 zitatamatika kwa sare, basi tutashuhudia mikwaju ya penati itahusika vikali zaidi, na hivi basi tegemea kwamba kushuhudia matokeo mazuri sana hasa baada ya kuweza kumalizika kwa mechi hii yenye ushindani mkubwa sana. Kikubwa tuweze kusubiri na mengi sana tutashuhudia hasa baada ya kuweza kumalizika kwa mechi hii yenye ushindani mkubwa sana. Endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwaherini, bye.